Praise the Lord. This is Evangelist Felicia Sims. I am going to follow through with last week's message that we had spoken about marriage with Elder Sims. And today this will be the Swahili version of the message guarding your family during marriage turmoil. For the English version, you might want to visit our YouTube channel and you will find this message there, especially by the end of today. So God bless you. But I'll give this message in Swahili. I've already given the English version through our YouTube channel. And Elder Kazman Emmanuel Sims Facebook. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na ninyenyekea kuja mbele yenu kwa kuendeleza ule ujumbe tulioanza wiki iliyopita kuhusu changamoto kwenye ndoa. Na leo nitazungumzia jinsi ya linda familia yako wakati wa matatizo ya ndoa. Na muomba Mungu iwe ni video mbili, isiwe ndefu sana. Niongee kile ambacho Roho wa Mungu ameweka moyoni mwangu kukiongea kwa muda mwafaka, lakini ujumbe uweze kutoka. Lakini najua muda ni wa thamani sana pia. Hatupendi ujumbe ukawa mrefu sana. Nitaanza kwanza na kuomba, halafu nitatoa ujumbe huu sawa sana Mungu vile alivyo niwekea mzigo. Tuombe. Baba mtakatifu, tunashukuru kwa nafasi hii umetupatia tena Bwana. Kila asubuhi tukiamka, tunaona ni zawadi umetupatia. Tunavuta hewa yako, tunatumia viungo ulivyotupatia. Tunaishi jinsi ambavyo Mungu umetujalia tuweze kuishi. Ni neema. Baba, asante kwa yule anayesikiliza. Baba, ninaombea masikio yake ya rohoni na moyo wake ukaweze kupokea ujumbe huu. Ili Bwana ujumbe huu ukawe ni kama neno la kuwapa nguvu ya kusonga mbele, neno la kuwapa hekima ya kutengeneza, neno la kuwapa mlango wa kutokea kutokana na changamoto zinazopitia kwenye ndoa, ili familia ikazidi kuwa yenye nguvu na ikawa imara na ikalindwa na matatizo mbalimbali. Baba, ninanyenyekea chini ya mkono wako. Ninaomba mimi nikashuke ili Bwana Roho wa Mungu akanene kupitia mimi. Kwa maana Baba, ninahitaji ujumbe huu hata mimi ukanikumbusha na kunifundisha. Tunaomba yote haya Mfalme kwa njia ya Kristo Bwana wetu tukiomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza ujumbe wetu katika vipengele vinne. Nitaongelea kipengele cha kwanza. Mungu akinijalia nitaongelea na kipengele cha pili kwenye sehemu hii ya kwanza ya ujumbe huu. Alafu kipengele cha tatu na cha nne nitaongelea kwenye video namba 2. Tutaanza ujumbe wetu na mstari wa Yohana 10:10 ambao unasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Yesu alisema sasa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hapa tunakumbushwa kwamba tunapoona changamoto kwenye ndoa, tujue ndio adui hapendi ndoa, hasa ndoa ya watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wameokoka. Hapendi kwa sababu ile ndoa iliyotulia, anajua atapigwa vita kwa vikali sana. Wataomba kwa bidii, watashirikiana, watasonga mbele, Bwana Yesu atatukuzwa. Kwa hiyo anachafua hata ndoa za wale ambao hawaamini. Ndoa yote ile shetani ana hasira nayo kwa sababu hapendi amani, na anatafuta kuharibu roho za wale walioana. Anatafuta kuvuruga watoto wapoteze mwelekeo, mwisho wa siku wafanye nini? Wapotee, waende naye kule jehanamu motoni. Watu wasimtafute Mungu, wasimtukuze Mungu, wasimche Mungu. Ndio nia yake kubwa, uharibifu. Itatusaidia sana kama tukiongelea kwanza kipengele cha kiroho. Nitaanza na kipengele cha kiroho kwa sababu tunajua na tunaelewa, na itatusumbua sana katika maisha tukisahau kwamba kila kitu tunachokiona, tunachokisikia, kila kitu tunachokipitia maishani kilianza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Lilikuwa kwanza ni wazo,
Either wazo kwenye mawazo ya Mungu, ndio maana tukaumbwa, tukatokea, nchi tunayoishi zimetuzunguka, ilikuwa ni wazo. Halafu baadaye ndio wazo lile linapotendewa kazi ndio kitu kinatokea. Ina maana ujumbe huu unaosikiliza, kiti tulichokalia, nyumba tunazotembelea, magari labda tunayotembelea, yalikuwa kwanza ni mawazo. Kwa hiyo kumbuka kwamba changamoto ya kwenye ndoa ina mzizi wake wa kiroho. Tulia, muombe Mungu akusaidie. Inawezekana ni wakati wa maumivu, ni wakati wa vurugu, ni wakati wa mambo mengi, lakini tulia, angalia hivi mzizi wa hapa, hii ndoa ilianza vipi? Unajua kitu hata dunia hapa ilivyoumbwa ilianza kwenye ulimwengu wa roho. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:2, tunaambiwa nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hata mwanzoni wa uumbaji Roho wa Mungu alikuwa pale. Wakati ndoa yenu inaanza, Roho wa Mungu alikuwa pale. Whether alikuwa ndani ya ndoa, whether alikuwa ndani yenu au alikuwa nje, alikuwepo. Wakati mnaoana, kuna roho zilikuwa zipo zinatenda kazi ndani yenu, kwenye mazingira. Mlifungia ndoa wapi? Kuna mtumishi wa Mungu nimsikia anaongea wiki zilizopita, napenda sana kusikiliza mahubiri, yananijenga, yananipa moyo na mimi yananifundisha. Akasema yeye hakubali kufunga ndoa kwenye ufuko wa bahari. Unajua siku hizi ni style, watu wengine wanafunga ndoa kwenye bustani, wanafunga ndoa mahali popote. Alisema yeye marufuku, hata kubali. Anasema madhabahu gani ile iko pale? Anasema ndoa inafungwa kwenye madhabahu. Je, kwenye changamoto ya ndoa, angalia madhabahu zenu za asilia. Kwenu kuna talaka? Ukishaona kwenu kuna talaka, usishangae. Ina maana wewe funga kibwebwe. Kama wewe ni mbaba au kijana, jizatiti, vita lazima iwepo. Na ujue ushindi lazima upo. Kama uko kwa Yesu kuna ushindi. Ukimfuata Yesu vizuri kuna ushindi. Usije ukapuzia hili swala la kiroho ukasema mimi siamini. Unajua vitu vinakuzuru kama unaviamini. Vipo. Ina maana elewa msingi wa kiroho, tengeneza kuanzia kwenye msingi wa kiroho, alafu uje vipengele vingine. Na usisahau kwamba katika mambo ya kiroho ni wajibu wetu sisi kutunza mazingira ya kiroho. Yaani yanatakiwaga yatunzwe, yanatengenezwaga. Ukiingia kwenye ndoa, unaingia na hali yako ya kiroho, jinsi ambavyo unatunza roho yako, unafuata mambo ya kiroho kutokana na dini yako. Nitaongelea watu waliookoka. Unaomba saa mara ngapi? Unaomba vipi? Unaomba kwa kumaanisha? Unaomba huko umetulia? Unaomba kufuata neno la Mungu au unaomba kwa kupitia akili zako? Unasoma neno la Mungu? Unafunga mara ngapi kwa wiki? Mtu wa Mungu sikudanganya. Kama umeolewa au umeoa au uko hujapata ndoa, huwezi kupitisha wiki hujafunga angalau mara moja serious. Na sisi wengine ambao tuna mambo mengi ya kiroho, tunabeba watu kwenye maombi au unapitia vita mbalimbali, wewe funga. Hutakufa, funga. Kama una sababu za kiafya huwezi kufunga, basi omba Bwana Yesu akupe neema ujue jinsi gani utafunga na kuomba, au usifunge kama huna neema hiyo. Lakini mimi ningekushauri kwa vyovyote vile funga. Huwa natoa shuhuda kwenye kikundi chetu cha maombi. Kuna kina mama walijaliwa wakapata ujauzito kwa kupitia maombi na kumfuata Mungu. Na kueleza walikuwa wanafunga na wako ni wajawazito. Wanakunywa maji, wananyonyesha, ni neema Mungu aliwapa. Omba neema, kwa sababu kuna mambo mengine hata Yesu mwenyewe alisema kuna mengine hayafunguki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo jifunze kuanzia hapo ulipo. Mlo mmoja, anza miwili, funga kavu, vile Roho wa Mungu atakuongoza. Na usifunge kwa kuiga, usifunge kwa kufuata mkumbo. Fuata utakavyoongozwa na Roho wa Mungu. Ndio maana kwenye kiroho tunazungumzia. Hapa ndipo unaangalia wokovu wangu umesimamaje. Je, nirudi kutengeneza na Mungu? Nirudi kutubu? Nirudi kubatizwa upya? Kwenye ndoa lazima iwepo vita, kwa sababu shetani hapendi ndoa. Na kwenye ndoa pia kuna vita, saa nyingine hata sio shetani, ni hulka zetu za kibinadamu tulizozaliwa nazo, tulizojifunza katika maisha,
ni influence mbaya, yani marafiki wabaya, au bahati mbaya mmoja wenu ameshajichafua, yani ametoka nje ya ndoa. Watu wanasahau, wanaotokaga nje ya ndoa wanasahau kwamba lile neno la Mungu lililosema na wawili watakuwa mwili mmoja, wanalisahau. Wanadhania ni mwili tu. Roho zinabadilishana katika kile kitendo. Kwa kama kuna mmoja wenu alichomoka au wote wawili mlichomoka nje ya ndoa, kuna kazi ya kutengeneza. Kutengeneza kupo, lakini kuna gharama. Hakuna jibu linalodumu, linalofaa, linalotoka kwa Mungu wa Israeli huyu, halina gharama. Kwa sababu hata wokovu Yesu aliulipia kwa kifo chake na kumwaga damu. Kwa hiyo mazingira ya kiroho. Yani ina maana sasa kama bahati mbaya wewe mwenzako anaenda anachafua, una kazi ya kutengeneza. Na wengi tunaongeaga nao ni kina mama. Sio bure unavoomba, sio bure unavofunga, sio bure unavomlilia Mungu. Tengeneza mazingira ya kiroho. Ina maana watoto wako wafundishe kuomba, wafundishe kusali, wafundishe neno la Mungu, wafundishe kusamehe. Na wewe unapoomba kumbuka ni changamoto kuomba wakati unakwazwa. Ina maana wewe inabidi upewe neema, muombe Mungu akupe neema ya kusamehe sana. Kusamehe mara nyingi. Kusamehe ile 7 mara 70 tuliambiwaga ni siku moja. Hivi kwa nini Yesu alitoa lile neno? Alijua tutapitia nyakati kama hizo. Na ninawaambiaga watu, mimi usidhanie nikiongea hivi vitu, huyu bwana ameolewa na mchungaji, hana shida. Hapana. Miaka mingi kabla ya maisha yangu ya sasa hivi nilipitiaga changamoto hizi. Na mimi niliamua bora nijitupe kwa Yesu. Kwa sababu huku kwingine nitakuwa mgeni wa nani? Shetani ataniburuza zaidi. Na sehemu moja wapo kilichoniumiza, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani huo mstari ilikuwa ni mimi. Na bado sijui kila kitu, ila nilikuwa sina maarifa kweli ya kiroho. Nilikuwa nimeokoka muda mrefu. Bahati mbaya sikuwa kwenye ndoa ambayo mwenzangu ameokoka. Na kueleza ilitakiwa Mungu anipitishe kule ili niwe hapa na hudumu. Ila sitamwambia mtu aache ndoa. Kuna gharama. Kuna gharama bado nalipia leo. Sizungumzii za pesa. Kuna gharama nyingi tu. Na mzigo wa kuomba kule nilikotoka. Mungu azidi kutengeneza. Awabariki kule walipo. Mwenzangu na yeye alienda akaanza upya. Na muombea baraka, na muombea neema, na muombea wokovu, na muombea neema za kila aina. Ila katika roho, nazungumzia katika roho, kutengeneza. Inabidi unatakiwa usamehe. Inabidi utembee na Mungu. Inabidi Roho Mtakatifu akuoneshe. Wanaotoka nje pia wanasahau katika kuchanganya roho. Saa nyingine wanakutana na mwingine anatumia uchawi kumvuta mtu, kuvuta mume au kuvuta mke. Sasa hapo kuna kazi. Usiogope. Vita unaweza ukashinda. Ni bora utengeneze ushinde, kwa sababu mimi ninachoona watoto wanateseka sana. Ndio inapoharibika. Na kwenye mila zetu wengine unadharauliwa wewe nini huyu, ndoa ilimshinda. Watu wanaongea vitu wasivyojua, wasiojua mwanzo wala mwisho. Ila tengeneza na roho. Tengeneza rohoni. Hutajuta, utapoteza. Mimi ushuhuda wangu ni wa siku nyingine, sio wa leo. Ila nakuhakikishia Mungu alinileta hapa kwa sababu. Ndio maana ninaheshimu sana huduma. Ndio maana sitaacha kumtumikia Mungu, kwa sababu aliokoa maisha yangu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia mambo ya rohoni. Hili eneo la kiroho liwe sawa, inabidi umhusishe Mungu, muhusishe Roho Mtakatifu, uhusisha neno la Mungu. Changamoto ni unique. Neno la unique ni tofauti sawa na jinsi sisi watu tulivyo unique, kwa sababu wale watu wanaohusika pia ni tofauti. Unawezekana huyu ana changamoto imefanana ya ndoa huyu na huyu, lakini suluhisho zao ni tofauti kutokana na nini? Misingi yao ya kiroho, mapito yao ya kiroho. Ndio maana inatakiwa uokovu wako uwe umenyooka, neno la Mungu limenyooka. Ina maana kwenye maisha yako uwe na washauri wa kiroho. Sisi huku nchi za nje unakuta kuna washauri wanaitwa nini, washauri wa familia, wasaili sio, wanaitwa counselors. Tafuta ambaye mna imani mnafanana, amesomea, ambaye yule aliyesomea. Mimi ni mmoja wapo watu ninasomea, yani imebidi nisomee hivyo vitu kwa sababu ya nimejikuta ninashauri watu bila kupenda. Sasa nikawa namwambia Mungu, sije ikawa
simshauri mtu sawa sawa, au ninataka nifanye sawa sawa, nifanye huduma sawa sawa. Anakufundisha kwanza wewe ni tabia yako ikoje, Mungu alivyokuumba, mapito yako umefanya tabia yako sasa hivi ikoje, kuna jinsi gani unapokea upendo na unatoa upendo, kuna jinsi gani una mahitaji yako ya kiroho, ya mahitaji mbalimbali ya binadamu, ya kimahusiano, mahitaji ya tabia zako, mafanikio katika maisha. Kuna mwingine kiukweli, yani yeye hataki makuu. Mwingine anataka tu amani, anataka tu aishi kwa amani na usalama, hataki kujishughulisha sana. Mwingine anapenda kujishughulisha kwenye mambo ya kiuchumi kwa mfano. Mwingine anapenda kuongea sana, mwingine hapendi kuongea sana. Mwingine ana tabia iko hivi, mwingine tabia iko vile. Yule anakufundisha kupitia neno la Mungu, anakurudisha uwe kwa Mungu, tabia zile zibadilike. Anakufundisha kuomba, anakupa ushauri wa kiroho unaofaa. Sitashauri mtu atoke kwenye ndoa isipokuwa labda maisha yake yako hatarini, anataka kuoa, kwa sababu kuna gharama kubwa sana. Tukumbuke, tunapozungumzia ndoa inayochambuliwa kiroho, hatuzungumzii tu ubishubishi wa hapa na pale, hapana. Tunazungumzia zile ndoa ambayo yani kuna vipigo, kuna mateso, kuna mtu alitoka nje. Unakuta mtu kwenye kiroho, nizungumzie kwenye kiroho, nitakusahau hiyo point. Kwenye mambo ya kiroho, mwingine amechafuka, hata hajatoka nje kwenda kwa wengine. Mwingine anajichafua tu na hizi ngono za kwenye mitandao. Hawajui kwamba zile ni pepo kamili. Yani ni pepo zinakuingia na zinakutawala. Unaota usiku, unalala na watu, unaota nini, wanaita ni mume au mke wa kiroho anakuoa. Na wale wanakujaga wanaharibugi ndoa, wanaharibugi mahusiano ya ndoa, wanaharibugi pesa, wanaharibugi kazi, wanaharibugi uchumi, wanaharibu afya, ni waharibifu. Na kutoka kule ni mpaka uende kwa mtumishi anayeelewa, akufundishe jinsi ya akuombea. Akikuombea, msipende automatic. Kuombewa ni kuzuri sana, ila uamue kubaki kwa Yesu. Vinginevyo neno la Mungu linasema pepo akitokaga huwa anazungukia kuona huyu yuko serious, kuna mlango wa kurudi, kwa sababu roho huwa ziko comfortable nje ya mwili, zinataka ziwe ndani ya mwili. Kwa hiyo zinaangalia kama kuna upenyo wa kurudi ndani, na wanasemaga wakirudi huwa wanachukua na pepo wengine 7 kumfunga mtu. Umenielewa? Ndio maana wakati Yesu alikuwa anamwombea mtu alikuwa amejawa na pepo, waliomba waingie kwa nguruwe. Kwa hiyo mazingira ya kiroho lazima kuyachunga sana. Ina maana wakati wa changamoto za ndoa, inawezekana ndio kuomba zaidi, inawezekana kufunga zaidi, inawezekana inabidi usome neno zaidi, tafute ushauri zaidi, ili maamuzi utakayokuja kufanya yawe ni maamuzi ya kiroho, sio ya kimwili sana sana. Yani ni hekima ya kiroho, inatakiwa hekima ya kiroho. Ndio hicho nilichotaka kusema kwenye hiki kipengele cha kwanza. Inaelekea ujumbe wetu, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya kwangu ya asili, ninaongea sana, mnisamehe. Kwa hiyo nitaingia sehemu ya pili ya ujumbe huu, jinsi ya kulinda familia yako wakati wa matatizo ya ndoa. I will go to part 2 of this message, how to guard your family during marriage turmoil. God bless you. I'm Evangelist Felicia Sims. We will see each other on part 2 of this message. God bless.